Mara nyingi master guide waliofaulu, maarufu, wenye uzoefu wa muda mrefu, wanaotegemewa, mara nyingi ndio wanakuwa mawindo ya shetani. Wanakatishwa tamaa, wanarudi Tesalonike kiutendaji, wanarudi Tesalonike katika majukumu yao. Makanisa mengi leo yamehama, yako Tesalonike, hayako kiutendaji. Mara ngapi master guide tulioko hapa tumeiacha kazi ya Mungu inalia, tumekimbilia Tesalonike? Na ndio maana Petro ya kwanza sura ya 5 na fungu la 8 wanaoandika, Petro ya kwanza sura ya 5 na fungu la 8 anasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Haka kafungu kanatutia moyo. Unyenyekevu ni kinyume na kiburi. Alichofanya Dema, alikosa unyenyekevu. Akaona aende kutafuta hela, aende Tesalonike. Akaiacha kazi ya Mungu inasafa, akaiacha kazi ya Mungu inalia. Hao vijana tumewaacha kambi kwa kambi. Baada ya kambi la leo, tutakutana tena mwezi wa 6 mwaka 2024. Katikati hapa hakuna masomo, katikati hapa hakuna nishani, katikati hapa hakuna ujuzi wowote. Tumebakiza tu kwaya. Wana makambi tulioko hapa, Bwana tusaidie tubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Francis Nicol anasema katika komenti zake za SDA Bible Commentary ukurasa wa 1113, anasema, na mimi nimependa kumnukuu, anasema, kumfuata Yesu huhitaji badiliko la moyo wote mwanzoni na kujirudia rudia kwa badiliko hili kila siku. Pigia mstari, kila siku. Hata hivyo, kujiweka kwetu wakfu, hata kama kulikuwa ni kwa ukamilifu kiasi gani, wakati wa kuongoka hakutatusaidia kitu chochote mpaka tutakapofanyika kila siku. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wapendwa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, badiliko hilo la moyo linatokeaga mwanzoni. Tunaposema nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amina, mtu anabatizwa, hapo tayari kunakuwa na badiliko. Lakini hilo badiliko halitatosha mpaka liwe la kujirudia rudia. Na ndio maana tunarudia rudia hotuba, ndio maana tunarudia rudia makambi, na ndio maana tunarudia rudia majuma ya maombi, tunarudia rudia mikutano, ili pawe na badiliko kubwa la moyo. Na ndio maana zoezi hilo linaendelea, liendelee. Ninakutia moyo, endelea kuongoka. Nimependa pia nukuu hii. Huyu bwana amesema, na mimi nitamnukuu. Amesema, huyu anaitwa A.W. Toza. Toza anasema, kama Roho Mtakatifu angeondolewa kanisani kwetu leo, asilimia 95 ya kile tunachokifanya kingeendelea na hakuna mtu ambaye angegundua tofauti. Ikiwa Roho Mtakatifu angeondolewa kwenye kanisa la awali, basi asilimia 95, yani hii inamaanisha karibia kila kitu, kile walichokuwa wanakifanya kingesimama na kila mtu angegundua tofauti. Yani kule zamani walipofanya mitume ubatizo, kuponya na nini, walifanya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama angesimamishwa wasingeweza kufanya. Lakini leo huyu Toza anasema kama Roho Mtakatifu angesimama,
kila jambo lingeendelea tu, tungeendelea kuimba nyimbo nini, hakuna tusingefeeli kwamba Roho Mtakatifu hayupo. Yani cha muhimu hapa anatukumbusha ya kwamba leo tunaenda sana bila Roho Mtakatifu. Na mimi nataka niwatie moyo vijana, tunasema nitakwenda kijana husika kikamilifu. Ninakutia moyo tukajazwe. Jamani, tukajazwe Roho Mtakatifu. Sema amina.